Nikaona baba ya kijana naye anaanza kuniandama. Ananiuliza, wewe msichana, juu bwanako amekufa na wewe ngali ni mdogo, unataka aje? Nikamwambia, baba, hata kama bwanangu amekufa, mimi wacha kwanza nitulie. Kama unataka nirudi Nairobi, nitarudi. Kwa hivyo hataki nirudi Nairobi, kuna venye anataka. Isipokuwa kukuongelesha, anakushika, anakufuata kisirisiri ama anafanya nini? Ananifuata kisirisiri. Lakini unaona design yenye anakuja na kufanya hivi, unaona huyu mwanaume hapana. Ukienda tu hivi ndio huyu yeye nyuma yako, unashindwa huyu mwanaume. Na saa hiyo anatime bibi yake kama hayuko. Kwa majina yangu naitwa Esther Wambui. Nimekulia upande ya Kiambu. Nimelelewa na wazazi wangu wote wawili. Tulizidi kukaa mpaka mwaka wa 98 ndio tulikuja upande wa Maruroi. Ndio tulizidi kukaa na wazazi wangu, lakini hatukukaa nao zaidi. Wazazi wangu walituacha, walipata accident wote wawili. Tulizidi kukaa. Venye tulizidi kukaa, kila mtu akaenda akiondoka. Venye alienda akiondoka, tukabaki mimi na bradhangu mdogo. Bradhangu sasa akatuambia, sasa nyinyi nitawakombolea nyumba juu na mimi nimepata nini? Nimepata bibi na nataka kuwa na familia. Sasa itabidi niwatafutie nyumba. Sasa alitukombolea nyumba. Aliendelea kutulipia kitu kidogo yenye anapata. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa mkubwa kidogo, nikaenda nikaandikwa kazi mahali ya hoteli. Nikaanza kuosha vyombo hapa, hata nikipewa 50 bob, nikipewa 100, hiyo ndio tunakuja tunakula. Ama chakula yenye imebakishwa na watu huko ninaenda. Yenye imebakishwa ninaisanya vizuri na weka kwa karatasi, hiyo ndio tutaenda kukula jioni. Tulizidi kukaa naye, bradhangu akitutetea kwa ile nyumba, na naye alifika mahali akalemewa. Sasa ile nyumba ikabidi imefungwa. Sasa ikabidi tu struggle na bradhangu. 2005 ndio nikapata mwanaume, mimi nikaoleka. 2005 ndio umeolewa? 2005 ndio nimeolewa. Sikumaliza miezi kama 4-5 hivi nikapata mimba. Penye nilipata mimba, huyu mwanaume tena akaanza kuleta shida juu huyu bradhangu. Bradhangu niliongea naye, sasa hiyo amegrow kiasi. Niliongea na yeye, nikamwambia sasa wewe imefika mahali tunaletana juu na huyu mwanaume. Na venye tunaletana juu na yeye, tutazidi kukaa. Sasa wewe fanya hivi, enda kwa sister yangu. Ilifika mahali mwezi wa 9 nikajifungua kijana wangu mkubwa, first born. Ilifika mahali huyu mwanaume akanionyesha madharau. Venye alinionyesha madharau, tulizidi kukaa na hiyo madharau. Mtoto kaja maliza 1 year, nikaona hii madharau imezidi. Ilikuwa kama gani hiyo madharau? Hii madharau yani ananiletea mpaka mwanamke kwa nyumba. Yani ananiletea mwanamke kwa nyumba, nikiwa nimekaa hapo, anaingia na yeye, anafanya shughuli zake, mimi bado kaa nimekaa hapo. Kitu ya kukula hatupewi, na sasa hiyo mtoto bado ni mdogo. Ilibidi nijikakamue, nikaona hapa nikukufa, nitakufa na njaa na mateso. Ikabidi nikaondoka hapo, nikaenda kwa my sister. Sister yangu na yeye, nikasema tutakaa hapa na yeye. Niko na mtoto, na huyu mtoto ni mdogo na anataka kukula, hata mimi mwenyewe nataka huyu mtoto avae na akule. Nikasema sitaishi na yeye. Ilibidi niondoke kwa sister yangu. Tena hata sikumwambia, nikamwachia mtoto, nikamwambia wacha nifike kwa duka nikuje, nikamwachia ule mtoto. Mimi nikarudi Nairobi. Nikakuja nikakaa na rafiki yangu. Sasa huyu tulikaa na yeye. Venye tulikaa na yeye, nikapata kazi ya bar. Venye nilifanya kazi ya bar, sasa hapo ndio nilipatana na mwanaume mwingine. Kitu 27-28 hapo nikapatana na mwanaume mwingine. Ndio venye huyo mwanaume tulipatana na yeye, nikamuelezea venye niko, na yeye akaniambia kama hivyo ndio mashida yako inakupeleka, sasa mimi wacha tukae na wewe nione kama tutasaidiana. Nikamwambia ni sawa, lakini sitawacha kazi kwa haraka juu sija kusoma vizuri. Tulizidi kukaa. Venye tulizidi kukaa ndio nikaona
huyu mwanaume bado hata kama nafanya kazi kwa bar bado ninaenda kwake. Ilibidi venye nimekaa huko nimebeba mimba ingine. Sasa imebidi nimeenda tena kwa mwanaume. Nimeoleka sasa. Ndio tukakaa na huyo mwanaume akinionyesha tu upendo, yani na upendo ya kulea huyu mtoto. Tena akaniambia, nikamwambia hapana, niko na mtoto wangu first born. Akaniambia fanya hivi, kama uko na first born ako upande gani? Nikamwambia kwa sister yangu. Ilibidi niende kwa sister yangu nichukue tena ule mtoto nimlete na huku. Juu venye nilimpeleka kwa sister yangu nilizima mpaka simu, hata nilimweka blacklist. Uliachia sister yako mtoto juu ya frustration na ukapotea? Tulikaa na yeye na tukakaa na amani na akapenda huyo mtoto nika mtoto wake. Sasa huyu mtoto ako na 1 year na nusu na bado niko na mimba ya mtoto mwingine. Tukakaa na yeye akaonyesha ule mtoto mapenzi, nikajifungua mtoto mwingine 29. Tukaongea, nikamwambia sasa itabidi tuende kwa wazazi. Ilibidi tumeenda kwa wazazi, lakini sasa hiyo hatukukaa sana kwa wazazi. Tukakaa kwa wazazi, alafu tena tukarudi upande hii. Sikukaa sana kwa wazazi. Venye alikupeleka kwa wazazi wake na walikuwa wanajua umeolewa na kama uko na mtoto, na walikuwa wanakuchukulia aje? Hata hawakuwa wanajua kama huyu kijana wao ameoa. Kukaa na huyo mwanaume, venye tumezidi kukaa, tena nikabeba mimba ingine. Kama huyu mtoto bado hajamaliza kunyonya huyu wa pili. 2011. Ndio nikajifungua sasa huyu mtoto. Sasa hawa watoto ni wadogo, hata huwezi jua mkubwa na mdogo. Sasa wote wametoshana. Sasa ikafika mahali kazi yenye alikuwa anafanya ikamlemea. Ikaisha mahali alikuwa anafanya kazi. Ikabidi ameanza kufanya mjengo. Sasa hii mjengo ikafika mahali hata nyumba inatushinda kulipa. Venye tulishindwa na kulipa nyumba, tena ikabidi anirudishe nyumbani kwao. Ilifika tena mahali wazazi wamenileta juu. Mimi nikamwambia juu niko na kwetu, wacha nirudi kwetu. Lakini najua mahali ninaenda si kuzuri. Na sitaki kuacha hawa watoto. Sasa hii wazazi wake wanakuleta juu aje, na ni kwa nini? Wananileta juu huyu mwanaume aliniambia si akunileta huko kwao nikuwe kama mtu wa mfanyikazi. Yeye alinileta nikitaka kwenda vibarua mimi naenda. Nikisikia sitaenda mimi nakaa. Lakini wazazi wanataka niende hizi mavibarua na mimi siwezani na vibarua. Siwezani. Hata nikienda nishike pale kipimo moja siwezani kumaliza. Niko na sasa na mtoto msichana mdogo. Sasa ujue niko na watoto 2 na huyu mdogo, na wazazi wanataka niende mavibarua. Na mzee ananiambia hapana, hakuna mahali unaenda. Ukijisikia kwenda wewe enda, lakini usipojisikia kwenda wewe fanya nini? Weka. Mimi nilibidi nikavumilia. Ilifika mahali nikaona hapana. Hata wewe mwanaume sasa umeanza kukua pati ya wazazi wako. Wacha nifanye hivi. Juu bado nilikuwa naenda vibarua pale kidogo. Na mimi najiwekea, wacha nirudi Nairobi. Venye ilikuwa ni stress, tena akanifuata Nairobi. Venye alinifuata Nairobi nikamwambia kuna mahali mimi naenda, siendi nyumbani. Bado mimi nitazidi kukaa wapi? Huku mahali nimezoea na watu. Juu huko kwenye nyumbani siwezani na watu. Ilifika mahali akaniambia sasa nataka kwenda kuona wazazi wake sasa. Mimi nikamwambia mimi sitaweza kwenda juu niko na watoto 3. Sasa hii ni gharama sana kwenda na watoto 3. Wewe fanya hivi, wewe enda na ukifika uwasalimie. Sina ubaya na wazazi. Venye alienda hata alikuwa anaenda na mtoto wangu wa pili. Nikamwambia hapana, mtoto hautaenda na yeye. Wacha nikae na watoto wangu wote 3. Nikikaa hapa na watoto wangu wote 3, roho yangu inafurahia. Sasa hakuna mahali mtoto wangu anaenda na sija kukataza mtoto. Ikifika ni wakati wa kwenda kati umejipanga vizuri, tutaenda. Mimi ilizidi akaenda. Siku nyingine nikapigiwa simu. Nikaambiwa hapana. Wewe ni bibi fulani. Nikamwambia hapana, jana walipata accident na bwana wako ni kama ako ICU. Lakini tena wakaniambia hapana, ni kama hayuko ICU, ni kama bwana wako ameondokea.
bwanako amekufa. Nikanyamaza hivi tena, nikarudi nikapigiwa simu. Nikaambiwa hapana, fanya hivi, kama uko karibu, kama wiko within, fanya kuja uone kama ni yeye, juu tumechukua simu yake na tukatafuta namba tukakupigi, juu ndio tumeona ameandika my wife. Nikawaambia mimi ni bibi yake. Bwana wako tumejaribu venye tunaweza, amepelekwa ICU, akutoboa ICU. Sasa bwana wako ameisha. Sasa hiyo ni hospitali gani? Rivalol. Alikuwa Rivalol ya Nakuru. Nikapigia wazazi wake simu. Nikawaambia kijana yenu amefika. Akaniambia hapana. Na alitoka huko asubuhi na hatujamuona. Na mimi mwenyewe alitoka asubuhi akaniambia amekuja kuwasalimia, kulikuwa kitu Disemba, hasa alikuwa amepelekea wazazi huko. Sasa venye aliwapigia simu wakaniambia hajafika. Sasa ni hiyo siku tu. Na mimi nikarudi hiyo siku ingine ndio nilipigiwa simu. Nikawaambia hapana, juu nyinyi ndio mko karibu, hebu endeni hospitali fulani muende muangalie kama ni ukweli, juu ninaambiwa kijana hakutoboa. Alipelekwa ICU lakini ICU hakutoboa. Akaniuliza nani amekupigia simu? Alikuwa na simu iliangaliwa ikapatikana namba yangu. Sasa mimi ndio nimepigiwa. Ikabidi na mimi niwapigie. Ndio walienda wakashughulika, wakaona ni ukweli. Nilistruggle na watoto wangu, watoto watatu. Nikastruggle nikapata fare ndio nikaenda Nakuru. Nilikaa Nakuru, tukafanya maombolezi, tukakaa. Venye tulizidi kukaa sasa nikiwa na hao watoto wangu watatu, ndio venye tulimuzika, ikabidi tukae chini. Venye tulikaa chini, nikawaambia kwanza mimi nitakaa huku kiasi, alafu tena ndio nirudi niondoke. Venye ilifika mahali ninazidi kukaa huko, nikaona baba ya kijana naye anaanza kuniandama. Venye niliona babake ameanza kuniandama, ananiuliza, wewe msichana, juu bwanako amekufa na wewe ngali ni mdogo, unataka aje? Nikamwambia baba, mimi hata kama bwanangu amekufa, mimi wacha kwanza nitulie. Kama unataka nirudi Nairobi, nitarudi. Kwa hivyo hataki nirudi Nairobi, kuna venye anataka. Mimi ilibidi nikae. Yaani ninakaa tena na ile uoga, juu nimeona huyu mwanaume design ameanza kukuja, hiyo design haifai. Kwa hivyo ni kama babake anakutaka kimapenzi. Ni kama ananitaka kimapenzi, lakini sikuwa naelewa vile. Lakini ilifika mahali venye nilizidi kukaa nikaona huyu mwanaume kuna kenye anataka kwangu. Ilibidi sasa nijipange mimi mwenyewe. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikaona huyu mwanaume hatutapelekana na vizuri. Itafika mahali mpaka ikuwe ni kama amelala na mimi. Nikaona hapana. Ilibidi sasa niharakishe venye nitapata fare nirudi Nairobi. Pengine Wambu, swali hii, wakati father in law wako anakuadmire kimapenzi, isipokuwa kukuongelesha, anakushika, anakufuatafuata kisirisiri ama anafanya nini? Ananifuata kisirisiri. Lakini unaona design yenye anakuja na kufanya hivi, unaona huyu mwanaume hapana. Ukienda tu hivi ndio huyu yeye nyuma yako, unashindwa huyu mwanaume. Na sasa hiyo ana time bibi yake kama hayuko. Juu nimewambia venye nimemuzika juzi sitaenda, wacha nitulie kiasi. Sasa huyu mwanaume venye niliona ako na design ya kunifuatafuata, akikuja mahali ananikusa hivi, nikaona hapana, wacha mimi nijue venye nitafanya, nipate pesa nimuondoke. Hata sikuwaambia nikirudi Nairobi. Nilitoroka na watoto wangu. Juu hata hakuna mtoto hata mmoja nilimwachia. Nikakuja Nairobi. Venye nilikuja Nairobi, nikarudi bado kwa ile nyumba tulikuwa tunaishi. Hiyo nyumba tulikaa, mwenyewe akanielewa. Nikamwambia yenyewe, bwana amekufa na sina kazi kwa saa hii, unaweza niongojea kidogo. Nijipange at least nitulize ile stress niko nayo. Alinielewa. Sasa hii mwezi imeisha. Na hiyo mwezi bado na hesabu. Nikazidi kukaa, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Akakuja akaniambia hapana, mahali imefika. Juu nyumba nilikuwa nalipa 45,
mahali imefika sioni kama utaweza kulipa nyumba. Nikamuuliza sasa nitafanya nini na sina mahali pa kwenda. Akaniwekea nyumba kafuli. Akaniambia sasa wewe jipange na watoto wako. Ikabidi tena nipeleke watoto kwa sister yangu. Sasa umempelekea watoto wote 3? Sasa imebidi watoto hata shule hawajaingia. Hakuna mwenye ameingia shule. Aka kadogo huyu mkubwa alikuwa ameingia shule, tena nimemwachisha huko, tena nimeenda Nakuru, tena nimerudi huku, tena sasa huyo mtoto akakaa na stress hivi, lakini hawa wawili bado hawajaenda shule, bado ni wadogo. Ilibidi nimeishi na hiyo shida. Venye niliona nirudi huko hapana, nikaenda kwa sister yangu. Tena sister yangu akaniuliza, "Sasa unataka tena kupotea?" Nikamwambia hapana, hakuna mahali naenda. Nimekuja kutembea siku 2-3. Alafu tena unarudi wapi na hauna otherwise sasa mzee wako hayuko. Mwenye alikuwa anakusaidia. Hata sikumwambia nikirudi huku tena. Nilimwachia bado wale watoto pale 3. Venye nilirudi Nairobi, nikaona kuliko kustruggle sana, wacha nikuje huku kwa brother yangu, niongee na yeye, nione kama atanipea angalau ataka nikarumu kamoja, niwaje kuteseka sana. Tulizidi kusumbuana na yeye. Sasa ilifika mahali nikamwambia hautawahi niona hapo. Juu nimeteseka kutosha. Watoto nimerepelekea sister yangu. Sister yangu naye ananiambia nikuje niongee na brother yangu anipee nyumba. Hapo nikakasirika tena, nikaenda kazi kwa bar. Huko tena kwa bar, huko tena ndio nilitoa mwanaume mwingine na watoto bado wako kwa sister yangu. Nikaona hapana, hii maisha imenilemea. Nikarudi huko. Kumbe brother yangu amepanga venye atauza huko. Kwa wazazi wako sasa? Alimepanga venye atauza huku kwa wazazi wangu. Na mimi sijui. Na sasa hiyo tena nimebeba mimba. Ilizidi tukakaa, mimi nikapata mimba yangu, nikachukuana na ule mwanaume, tukaenda tena tukarudi tukaishi na ule mwanaume, brother yangu naye akakuwa ameuza huko. Sasa huko kwa wazazi wangu. Ameuza, ameenda. Sasa mimi venye niliitwa niweke signature, sikuonekana. Mimi nikapata mtoto 2016. Sasa wa 4. Venye nilizidi kukaa, nikaona huyu mwanaume tena tunaletana juu na yeye sana. Vita, hata niko mjamzito na bado ananichapa. Hata venye nilijifungua hiyo 2016 bado huyu mwanaume njaa, vita, mateso. Yani hataki hata uongee na watu. Yani anataka ushinde kwa nyumba hata kama ni njaa uko nayo, wewe kaa kwa njaa na kwa nyumba na njaa. Weka. Nikaona tena huku nitakufia. Mtoto akiwa mdogo, tena ikabidi tena nimetoroka. Sasa mimi nikasema sasa hapo mahali brother, hapo tunaletana juu na brother yangu, hapo mahali ndio nitaenda kuishi. Sina otherwise, nimechukua mkono juu. Venye nilikuja huku, nikakuta brother yangu ameuza. Sasa ndio nikakuja kwa huyu mama mwenye alikuwa hapa. Ndio tukaishi naye kidogo. Nikamwambia hapana, kuliko nikupee shida tena, wacha nirudi kwa ule mwanaume papa mtoto. Ule wa Kawangware? Nikarudi huko. Kurudi huko, juu nimekaa huku kama wiki. Kurudi huko tena ninakuta kukuwa na mwanamke. Nitafanya nini? Tena ilibidi nibebe ule mtoto akiwa mdogo. Tena niende kwa sister yangu. Akaniuliza tena umekuja? Na umeniachia watoto mwaka na huyu mkubwa nimempeleka shule, huyu mwingine ndio nataka ingie shule. Hawa wawili tena, msichana na kijana, amewaingisha hii shule kidogo kidogo. Daycare? Amewapeleka hizi nursery hivi. Amewapeleka. Sasa amejikakamua, amewapeleka, akaona kuliko kukaa na watoto nyumbani afadhali sasa apeleke watoto shule. Mimi nilizidi kukaa na watoto. Na alizidi kukaa na watoto wangu tena kuenda akaniuliza tena ni mtoto mwingine umekuja naye. Nikamwambia sasa nitafanya nini? Mimi sina otherwise. Sina mbele wala nyuma. Sasa huyo ni mtoto wa 4 kijana. Akaniambia hapana. Sitakutupa na sitakudharau. Mungu ndiye anajua sababu. Venye mtoto wangu alifika kitu miezi 7, 2016 akafika miezi 7. Nikaona hapana. Nikamwambia kuliko nikupei mzigo yote, acha nichukue watoto wangu. Na sasa hiyo ninakuja nao watoto wote wa 4, hakuna mahali nawapeleka. Ilibidi mama mmoja
ndio alinipea mahali ninaweza kaa na watoto juu zile vyombo zangu zilifungiwa na zinatakikana pesa ndio ziondoke kwa hiyo nyumba. Sina. Tulizidi kuishi. Penye tulizidi kuishi na watoto wangu na huyo mama. Yani alikuwa ametupea mahali fulani. Mahali tu padogo pa kulala. Nikiamka asubuhi, kana kuna mahali naenda narudi tunalala hapo na watoto wangu. Sasa hata shule hawaendi. Sasa ilibidi tukae. Hata watoto wangu wengine wamechelewa na kuingia shule. Juu nilikuwa nimestruggle sana. Venye tuliendelea kuishi na huyo mama akaniambia anataka kujenga. Nikamwambia sasa nitaenda wapi? Akaniambia mimi sina otherwise. Sasa ni kujenga na jenga. Na nikijenga nyumba hizo ni za kukondesha. Kumekuwa usiku sina mahali pa kulipeleka watoto. Hata kukula hawana mahali pa kukula. Ilibidi niende nitandike kibrangeti kwa corridor. Somewhere kwa corridor. Tulale na watoto wangu. Venye tuliendelea kuishi sasa ndio nikaingilia, nikasema kuliko kuishi hivi, wacha kwanza niingie kazi ya kuokota garbage, nianze kuchokora kidogo kidogo kenye ninaona tunakula na watoto. Sasa hivyo ndio ilibidi. Nikipata hata kama ni mkate imetupa hapo kwa mpole mimi nachukua, mahali tumezoea kulala kwa corridor. Hapo ndio tunaenda tunakula tunalala hapo. Asubuhi yake na watoto wangu. Hivyo nilifika mahali tena nikaona hapana, watoto wangu wanateseka. Nikaenda kwa mama mmoja nikamwambia nisaidie tu na mahali watoto wanaweza kaa. Hata kama ni siku 2-3 niende mahali kazi nitalipa nyumba. Huyo mama alikuwa landlord. Niliongea na yeye na akanisikia. Akaniuliza uko na vitu za kulalia? Nikamwambia sina. Akaniambia fanya hivi, hapa niko na mattress na niko na stove. Na sufuria ngapi? 2. Naenda ushughulikie watoto siku yenye utapata pesa, utakuwa ukinilipa kidogo kidogo. Sasa ndio tena nikaingilia sasa kazi ya bar sasa. Venye nilikaa nikapatana tena na mwanaume. Sasa tukakuwa urafiki. Na nikamwambia mimi niko na watoto na watoto niko nao. Ninaishi na watoto wangu. Akaniambia ina shida. Bado tutaishi na watoto, nitakusaidia venye watoto tutawata nini. Sasa huyu mkubwa amechelewa na kwenda shule lakini yako shule. Yani wote 3 wako shule, wameshaenda lakini wamechelewa. Lakini ile shule ni yenye mtu anakuambia huyu mkubwa akapelekwa government. Hapa garden akapelekwa government. Venye huyu mwanaume nilimwambia juu watoto wengine wako shule, haka ndio kamebaki huku nyumbani, acha tungangane na huku tuone venye kataingia shule. Tulikaa venye tulizidi kukaa tena nikapata mimba ingine ya 5. Venye tulikaa na mwanaume nikamwambia pana venye ninaona kama niko na mimba. Akaniambia mimba. Nikamwambia mimi nimejikuta. Akaniambia sasa wewe hiyo mambo ya mimba mimi sijui. Nikafanya kazi na hii mimba huyu mtoto mdogo. Nikafanya kazi. Nikilipa tu ile nyumba pole pole. Nikilipa pole pole. Venye nilizidi kukaa, venye tuliendelea kukaa, huyu mtoto mwingine ndio nikaona huyu mtoto anateseka sana. Ilifika mahali huyu mtoto wangu ikabidi nimpatiane children's home. Huyu wa 4. Huyu mtoto wangu ananiumanga sana. Mtoto wangu ananiumanga. Bado wako huko? Bado wako huko. Sina otherwise. Ndio nikakuja nikajifungua huyu mwingine. Venye nimejifungua huyu mwingine nimeteseka. Hata hapa mahali niko kupewa nimepewa. At least nijishikilie. Naona kama nitapata nguvu juu mtu anaenda kutafuta kazi. Hakuna kazi yote napata. Ukitoka asubuhi
unarudi tu. Sasa imebidi hapa ni kupewa, nimepewa. Ningeomba tu saidizi ya mahali pa kuishi na watoto wangu. Wow. Wambui, mtu mwenye anaangalia hii video anaweza jiuliza, mara mingi tunasikianga wasichana wanaacha watoto na wanakimbia na hawarudii watoto. Tushaisikia story kama hizo. Pengine wewe unaweza tuambia, wewe kama mama, nini ilikuwa inakufanya, hata kama unajua utateseka na watoto wako na hata kama umeacha sister yako, bado una feel ile haja, acha niendea watoto wangu nikuje nikae na wao? Mimi sikuwa na ile roho ya kuacha watoto wangu. Ni venye ni kukosa. Nikikosa naona kuliko niteseka nao, acha niwapeleke. Venye tu ninakaa tu hivi ninafikiria kama mimi mama, ninaona hapana, acha niende watoto wangu niteseke na watoto wangu. Juu huyo mtoto venye anaona ninateseka na yeye, huyo mtoto ndio anaendelea kijua enyewe mama hajawahi tuacha. Anakuanga na sisi kila wakati. Hata akifungiwa nyumba bado tuko na yeye. Tukikosa kitu ya kukula bado tuko na mama. Hajawahi tuacha. Sasa hiyo ndio inafanyanga niishi na watoto wangu. Hata nipitie gani ama gani. Sasa ilibidi nivumilie na watoto wangu, nipelekee mtu mtoto. Nikae na watoto wangu sasa. Kuna mahali umetuambia ulikuwa inabidi unazunguka na watoto wako ukiwatafutia chakula, kwa nini, ama unaomba watu, na tumeona mara mingi hata uko Nairobi town tunaona mama na watoto wamefuatana wanaomba kwa magari. Na pengine kwa kutoelewa sisi kama binadamu, sengine huwa tunajudge, tunasema kwa nini hawezi enda atafute kazi na naona ako sawa, si mlemavu, mbona anazunguka na watoto town? Pengine unaweza, kwa sababu sheko kwa station kama hiyo, unaweza tusaidia kuelewa kabisa nini inafanyanga. Unaweza ambia sisi wenye huwa tunajudge watu kama hao wenye wanaomba kwa mtaani. Mimi naweza ambia watu kama hao, huyo mtu si ati ni nguvu ana ya kufanya kazi. Huyo mtu ni kuangalia situation yenye yako. Anaona ndio kazi naweza fanya, kazi yenye naweza enda kufanya. Tuseme maybe umepatana na kazi hapa. Hiyo kazi hapa hautawezana nayo juu unaona hawa watoto hauna pesa kuwapeleka daycare. Sasa inabidi mahali unaenda na watoto wako kwa umewashika hivi. Juu kuna mahali unaweza enda kazi huwezi enda na watoto. Au watoto lazima uwalipie daycare ama mahali watashinda. Na una huyo uwezo. Na pengine utaenda ukose. Au watoto utakuja kuwalipia na nini mahali umewaacha. Sasa inabidi unang'ang'ana na watoto wako, unafanya nini? Juu hutaki maneno mingi na watu. Hapana, alikataa na deni yangu, hapana. Sasa unaona afadhali kani kwenda kuokota, afadhali ung'ang'ana na watoto wako. Juu kazi mingi huwezi enda na mtoto. Sahi umesaidiwa hapa mahali unaishi, si ndio? Pengine na watoto wako isipokuwa ule mwenye ako children's home au wengine wote uko na wao, pengine saa hii ndo mpate maybe chakula, your daily needs, unafanyanga nini? Sasa kama saa hii nimetafuta kazi nimekosa, na mahali nimefika nimeambia Mungu wangu sitaki kufanya kazi ya baa tena. Mtu aki story, umepitia a lot of trauma na mashida mingi, na mtu anaweza jiuliza huwa unakopa aje juu ni vitu zinakupea stress. Sasa huwa unafanya aje ndo uweze at least kujipea nguvu na kuondoa hiyo mawazo? Sasa inabidingi tu naambia Mungu wangu anisaidie. Juu hata inafikanga mahali nasikia hata kama naweza jitoa uhai, lakini nafika mahali naona hawa watoto, naona siwezani, wacha tu nitulie. Mpaka naambia watoto wangu hapana, tutafanya hivi, itabidi mvumilie. Hata sometimes wanaendanga shule bila kukula hapa, lakini nawaambia mjipe nguvu. Mnajipa nguvu na msome na bidii. Msioipitia yenye tumepitia na nyinyi. Mungu awasaidie sana. Na wakitoka shule wanakuja na niuliza, kama leo si unaona hakuna mahali popote nimeenda, wala utakuja niuliza mama tunakula nini. Itabidi nimewaambia sasa itabidi mvumilie, lakini siku moja
Mungu atawasaidia. Wambo, asante sana pia hata kwa kucreate time kushare story na sisi na pia kwa kutupea hii time. Wakati huu ningetaka pengine kama brother yako anaangalia mwenye alikuwa abandoned senye ulimhitaji sana, unaweza taka ajue nini, na pia watoto wako unaweza taka wajue nini kuhusu mama yao leo? Ningetaka kama huyo brother yangu ajue ya kwamba Mungu ako na kila kilicho na mwanzo kina mwisho wake. Hiyo tu ndio ningetaka ajue. Na ningetaka tu watoto wangu wajue ya kwamba mimi sijawachukia, nawapenda sana kulingana na venye tunapelekana nao. Kwa mtu mwenye anatazama na angetaka kukusaidia pengine na mahali kwa kukaa ama pengine kazi ndio uweze kusaidia watoto wako, atakupata aje? Unaweza tupatia namba yako, na pia usaidizi wowote mwingine ambao unaweza kuwa unahitaji, tafadhali waambie watu wa Tuko. Namba yangu mwenye ananihitaji ni 0741 436 257. 0741 436 257. Hiyo ndio namba yangu. Asante sana Wambo kwa kucreate time na sisi na kushare story yako na sisi, na tuna hope sisi kama watu wa Tuko any kind of help yenye una need kutoka kwa hawa watu wenye wanatutazama leo utaipata, si ndio? Na tutafurahi tena kuambia kwamba uliweza kusettle na ukaendea hata mtoto wako mwingine, na watoto wako pia tunawaombea wakuwe sawa, si ndio? Asante sana. And as for you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, remember that our guest number will be on your screen and also on the pinned comment below. Kindly check it out and reach out to her and assist her accordingly. Until next time, my name is Njerimasi. Just keep it Tuko.